tukaribishe tena neno la Mungu ambalo limetuleta mahali hapa ili mji huu utambue kwamba Yesu anawapenda, ili watambue kwamba Yesu anawajali. Kwa hivyo ninapoandaa mtumishi wa Mungu kukuja kutulisha neno lake, mahali popote unaposikia sauti hii, tumekuletea injili ya Yesu Kristo, injili ambayo ina mipaka, injili ambayo sio ya dini, injili ambayo sio ya kuangalia mahali unakotoka ama mahali unakokwenda. Nakuja kuambia kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakujali mama, ndugu, mzee. Hata ukiwa mgonjwa mahali uliko pale kitandani, sauti unayosikia, mkono wa Bwana sio mfupi, utakuguza na utakuamsha mahali ulipo. Kwa hivyo ni asante sana. Wacha tupige makofi tunapomleta mtumishi wa Mungu anene pamoja nasi.